watu ambao wanataka kunisulupisha huo msemo najua ya kwamba si mapenzi yao. Hata chinzi tulivyo na hawa manabii wanapohubiri injili, ile roho ya malaika ndio imo ndani mwao. Na wale wanao nena ya kwamba wanataka kunisulupisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na waondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu afanyiwi dhihaka. Alichokipanda mwanadamu ndicho atakachovuna. Maana Mungu aliponituma alinena ya kwamba nitangazie wanadamu kuna hukumu. Lakini ninapotangaza huu ujumbe nduku kaitana, wengi wanasema mimi ni mwenda wazimu. Wengi wanasema nimevuta bangi. Hata liapite nalo bada nono muroho kesa papa wele kambe njaka enjaka ya mwikuru. Maana nenya kufua musi suwa, maana chiche sana chindoro chosi. Sikila, nenya ya siba hata ya mwikuru. Maana wanasema ninavuta bangi, ni mlevi, lakini na hata Noa alipotangaza hukumu watu walicheka. Lakini wakati wa mwisho watu wakaangamia. Nami pia nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya wema wake Baba Mungu na utukufu wa Mungu utokao juu mbinguni. Kulingana na miaka, niko na miaka 42, maana nasaliwa tu hapa Ruhohwe mwaka wa 81. Na huu tu ni mwili wa kidunia, lakini nami nalikuweko miaka iliyopita 2000. Hata kabla hiyo miaka pia 2000 tena nalikuwa. Na niko na mke, ile imeandikwa kwa Ufunuo 21 mstari wa 9. Na tena 53 Isaya, kuanzia penyewe hati 10, Yesu akirejea tena atakuwa na wasawa. Sasa watu wanaposikia niko na watoto nani, wanashangaa Yesu hakuwa na watoto. Na ilikuwa hiyo miaka iliyopita, lakini ujio huu pia litabiriwa, imeandikwa Yesu atakuwa na wasawa, atakuwa na usawa. Nayo ni kasi yake Baba Mungu. Yesu nilisoma kupitia tunapofika. Kulingana na masomo nalisoma shule ya msingi ya Mkuyuni, na nikafika darasa la 8 nikajoin tena shule ya upili ya Mkuyuni secondary, na nilisoma tu tamu moja na sikuendelea. Na nilipofika na miaka 20 nikaamua kuoa ili mapenzi ya Mungu yatendeke.